Naam, shukrani sana mtazamaji wa Runinga MBC na karibu sana ni katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Mtazamaji, kipindi chako cha kuangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya na vile vile mchakato mzima wa kuweza kuboresha uongozi. Tunasema kwamba kukuwa na uongozi bora na sio bora tu uongozi. Ni maana siku hii leo vile vile tunaangazia swala nzima la uongozi hususan katika siku za hivi karibuni, kile ambacho kimekuwa kikigonga vichwa vya habari ni hali hati hati kufuatia maandamano ya upinzani na kuweza kupelekea inji kuweza kukua na wasiwasi na vile vile hasara ya kibiashara na vile vile kiuchumi, na hata sile swala nzima la uyama ama umoja katika nchi yetu ya Kenya. Ndio wana tunataka tuweze kuangazia swala hili kwa kina zaidi siku ya leo katika kipindi cha Mwanga Uongozini, tuweze kujiuliza kama taifa, kama Wakenya, kama jamii, vipi ambavyo tunaweza tukapata suluhu la hali hii. Na kutusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi katika mazungumzo haya inaungana na mchanganuzi wa masuala ya uongozi na vile vile utawala na siasa katika nchi yetu ya Kenya, mhandisi wa kipindi engineer Crispus wa Vimba. Shukrani sana mhandisi na karibu sana katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Asante sana bwana Mangicho, no. Na mnakaribishwa hapa kwetu Nairobi, ofisi yetu, na tunafurahia na kukuwa na nafasi ya kupea maoni yetu. No. Yes. Kweli kabisa, mara mwisho tukiwa hapa kulikuwa na utulivu, lakini siku za hivi karibuni tumeona hati hati hususan katika jiji la Nairobi, na utakuwa unatusaidia sana kuweza kuangazia ni vipi ambavyo tunaweza tukapata suluhu. Mm. Lakini vile vile mtazamaji, tunakualika uweze kuchangia, kutupatia mtazamo wako na hisia zako kupitia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Facebook na vile vile YouTube. Anwani ya Mwanga Uongozini kwenye Runinga MBC, na moja kwa moja vile vile tutakuwa tunakushirikisha katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Na engineer, swali nzima lile ambalo Wakenya wengi vile vile wamekuwa kijiuliza ni je, tulistahili kama taifa kuweza kuwa na maandamano haya ama yangeweza kuzuiliwa? Ni maandamano yanawezekana kuzuiliwa, but ile jambo tuko nalo ama Kiswahili jambo ambalo ni tatizo kutatua ni kwamba sababu ya maandamano ni nini? Mbona tunaandamana wakati huu? Tulifanya uchaguzi miezi 8 iliyopita. Serikali iko ofisini miezi 6. Ni nini ambacho hatuwezi tatua kwa kuongea? Lazima tuende kwa maandamano. So hiyo ndio swali ambayo tunatakiwa tujiulize kama nchi. Na wakati tunafanya haya maandamano, ni interest za mwananchi zinashughulikiwa ama ni interest za wanasiasa ambazo zitashughulikiwa baada ya maandamano? So ni mzuri sisi kama nchi tujiulize haya maneno. Na haya maneno yanapotelea sana, kwa sababu tukiongea, especially wale wanahabari wakiongea, wanajadili tu mambo ambayo Raila anasema ama yale vile Ruto ama Rigathi wanajibu, lakini hawaulizi wananchi wa kawaida. Hawa viongozi wanapigana. Je, ni wewe wanapigania ama ni wao wanajipigania? Na kwa ukiangalia for example mambo ya IBC ambayo Raila anasema lazima yabadilishwe, hiyo ni sheria inafuatwa. Kwa hivyo kuvutana na sheria inabidi tuende kotini, sio maandamano. Kama unaona sheria haifai, lazima uende kotini useme hii sheria sioni kama ni inasaidia mwananchi wa Kenya, naomba kama mimi na petitioner isimamishwe ili tuangalie mambo ya chakula. Na kabla ya kwenda kwa mambo ya chakula, tukisalia hapo tu kwa swala nzima la IBC engineer, vile ambavyo umesema ni vizuri kuweza kufuata sheria, na kuna baadhi ya madai hayo ambayo amekuwa akitaka, kwa mfano kama hiyo kufunguliwa kwa saba, lakini tunajua kuna wale ambao wanahoja kwamba haya ni mambo ambayo tayari yalikuwa yameshafikishwa mpaka katika mahakama ya upeo ama ile Supreme Court, na ikaweza kutoa ule uamuzi wake. Kwa hivyo hiyo shinikizo ya mambo ya IBC kwa sasa kutoka kwa upinzani na akinalo Azimio Raila Odinga ni kumaanisha kwamba sasa anafutilia mbali ile imani ya taasisi huru kama vile vile unajua uhuru tukifikia sasa. Raila amesema kwamba hana imani na sheria na koti za Kenya, kwa sababu alisema tumekubali ya maazimio ni tumekubali vile wamesema, lakini hatu support uamuzi wa koti. Na amekuwa akiongea sana kusema kukijeli koti za Kenya, unaona ameoneshana kwamba hana imani na. Kwa hivyo ndio unaona anaenda kwa maandamano as far as mambo ya IBC
yanafikania because bunge hana wingi. Kotini anaona hata faidika. So anapata mambo ya maandamano. Lakini ukiangalia hayo maneno, wewe kama ungekuwa rais saizi, wewe kama Raila Amolo Odinga, ungekubali Ruto pia kuwe na maandamano kwa sababu hajakubali ushindi wako. Umenielewa? Na yet huo ushindi ulipelekwa kotini, koti kaamua kwamba ule ushindi ulioamuliwa na IBC ni ushindi wa ukweli na haki. Kwa hivyo lazima tuwe viongozi ambao tunashikilia maneno yetu. Yeye wakati yalinda uchaguzi alisema kwamba hata tukienda kotini, kotini iamue, mimi nitakubali. Mbona sasa anakata? Mambo ya server zilifunguliwa kitambo sana because sisi wote tulikuwa tunaweza kuingia pale kwa ile system ya IBC, unachambua zile zile results na unaandika wewe mwenyewe kama uko nyumbani, najua mahali nilipiga kura, hizi ndio kura zilipatikana. So hatuwezi anza kurudi hapo. So yeye anajaribu kuturudisha, na ndivyo nasema wa Kenya, huyu jamaa sio kweli anapigania mambo za IBC peke yake, labda kuna mambo mengine ya kibinafsi ambayo anapigania. Na ukiangalia saa hizi kuna mambo mengi ambayo mambo ya kulipa ushuru, biashara fulani ambazo zinajaribu kuambiwa nyinyi mmekuwa ni kama monopoli, mnakulia wananchi wa Kenya sana, mnaongeza bei kwa njia ambayo haifai. Umesikia hata benki zinaambiwa mnashikilia dola, sisi kama nchi tunaumia tukikosa zile dola. Unaona kuna hizi kuna sehemu za ekonomi yetu ya Kenya zinakataa kukubali kwamba William Ruto ni rais. Na engineer ameweza kuelezea vizuri kabisa. Kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kwamba swala ambalo labda tumeweza basi kuona likiangaziwa pale sio swala la kisheria, kwa sababu kisheria iliweza kutatuliwa kufuatia vile ambavyo mahakama kuu iliweza kufanya. Na kuna wale ambao basi wataweza kuhoji kwamba swala ambalo linaangaziwa pale ni swala la kisiasa. Kwa hivyo kama ni swala la kisiasa basi itagharimu nini kuweza kupata suluhu? Siasa vile inatakiwa ni kwamba siasa ni ya kupigania wale wanyonge. Lakini huwezi kuja ulete maandamano Nairobi, mahali ambapo biashara ndogo ndogo kama hizi zetu zinategemea Nairobi kufanya biashara nchi mzima. Mimi niko na ofisi hapa Nairobi, lakini kazi zangu mingi sana ziko Nakuru, Nyeri, Kisumu. Wakati tulishindwa kufanya kazi hapa, biashara zetu zote huko nchi mzima zilidhulumiwa. Kwa hivyo yeye alileta maandamano Nairobi ili kudhulumu nchi mzima. Na ukidhulumu nchi mzima, huyo mwananchi unapigania si pia amedhulumiwa? Ile shilingi ningetengeneza hapa ili nilipe wafanyikazi wangu Nakuru ama mahali pengine nchi, si nimeshindwa hiyo siku? Ama nimeambia watu msiende kazini kwa sababu ofisi yangu Nairobi haifanyi. Kwa hivyo wakati aleta maandamano hapa, nia yake ilikuwa ni kudhulumu mwananchi wa kawaida ili Ruto asikie uchungu, akae na yeye waongee. Lakini huwezi tumia njia kama hiyo ya kudhulumu wananchi wa kawaida ili uweze kuongea na mtu mkubwa mwenzako. Na hapo kwa kuongea, hapo kwa kuzungumza, ndio wengi wanataka kujua haya ni mazungumzo gani ambayo labda wewe ukifikiria injinia kama mchanganuzi, basi ni mazungumzo gani ambayo labda kinara huyo upinzani angetaka kutoka upande wa serikali hususan Rais William Ruto? Anasema mambo ya IBC na vile uchaguzi wa commissioners unafanywa. Hayo ni mambo hatuwezi badilisha. Na ukitaka tubadilisha, enda kotini. Na swala lake na vile ambavyo kuna madai ya kwamba yeye anataka kuingia serikalini. Mambo ya kuingia serikalini haiwezekani. Kwa sababu ukishindwa unakubali kukuwa mpinzani. Ukishinda unakubali kuwa serikali. Wewe unapanga serikali yako na watu ambao walisimama na wewe. Uwezi leta watu ambao hawakusimama na wewe kwa serikali yako. Wao walisimama na Azimio. Azimio sasa iko kwa upinzani. Wacha wakae kwa upinzani. Watengeneze nyumba yao ya upinzani, wakuze upinzani, wawe serikali to mubadala. Hadi kwamba hii serikali ya Ruto ikianguka, wao ndio watakuwa serikali ambayo tutategemea. Ndio tunasema haya mambo ambao wanasema wanataka yabadilishwe, watuoneshe ni njia gani wao wangebadilisha wangepewa ile nafasi. Kwa sababu hawasemi hivyo. Wakisema unga imekuwa ni gharimu shilingi 250 na sasa imefika shilingi 180, wao wanawezaje kuiteremusha hadi shilingi 100? Watu waambie
Hizi ndiyo mbinu tungetumia kama si ndiyo serikali. Waseme, kwa bajeti ambayo imepangwa mwaka ambao unakuja, 2023-2024, kuna mambo imepangwa hapa na hii serikali ya Ruto ambayo hatukubaliani nayo. Sisi tungekuwa serikali, tungefanya, ndiyo Ruto aweze kusikiza, aseme, oh, hii maneno ambayo upinzani wanasema, wacha tuiweke ndani ya mpango wetu. Umenielewa? Hawana hiyo kusema ati sisi kama serikali mbadala tungefanya hivi. Hivyo ni kipi ambacho hakipatikani pale hivi vile ambavyo umeweza kusema ni kwamba labda kwa sababu vile ambavyo wengine wanasema kwamba engineer tayari walikuwa hata wametoa yale makataa, kama kulikuwa na makataa ya siku 14, kulikuwa na makataa ya mwezi ya kwamba serikali iweze kufanya hiki na hiki. Lakini kwa hivyo unapoangazia basi ni utaratibu ambao labda hatuna wa kuweza kuhakikisha kwamba ile sauti kutoka kwa upinzani inaweza kukua na uzito wa kufanya labda serikali kuweza kutekeleza baadhi ya masuala ambayo ni nyeti. Unajua Raila alikuwa kwa serikali ya Kibaki ya 2002 mpaka 2005 akakosana akatoka. Akaingia ya 2008 mpaka 2013 kapata nusu mkate. 2013-2017 akakaa huko nje. 2018 mpaka 2022 akaingishwa serikali ya handshake. Ile kiti ni tamu sana. Na pia iko na inasaidia watu ambao wanasimama na Raila kwa njia tofauti kwa sababu kwa biashara ya serikali kwa zile policies zinatengenezwa ili zisaidie wanabiashara tofauti Raila na watu wake wanaweza kufaidi. Sasa ndio unasikia Raila Ruto ameingia na watu wake. Pia wao wanajipanga. Wakijipanga nani anaumia? Ni Raila na watu wa? So vile wanaumia, wanaanza kuleta mambo ya maandamano. Wanamwaga pesa ili kukue na maandamano, wawekwe pale waseme hii biashara ya maziwa tunataka ufanye hivi na hivi na hivi. Ili tusiumie. Biashara ya benki tunataka ufanye na hivi ili watu wetu pia hawa siumie. Mwananchi wa kawaida hayuko kwa hayo maneno. Na hiyo ndio ukweli ya maneno. Hiyo ndio engineer umeweza kuguzia swali nzuri sana kwa sababu hiyo ndio imekuwa hata mahali ambapo watu wanasema bone of contention kwa sababu kuna watu ambao wanahoji au kuna baadhi ya Wakenya ambao wanahisi kwamba labda baada ya serikali kuweza kuchukuliwa upande ule ambao labda haukuweza kupigia serikali kura ni kama wanaacho kabisa na kutengwa kabisa. Hiyo hali basi inapaswa kuwa vipi kwa sababu licha kwamba kuna ilikuwa demokrasia yao kuweza kupiga kura vile ambavyo walihitaji. Naam, iwapo labda sasa hili ndilo swala, unafikiri kwamba basi serikali na rais anapaswa labda kuweza kufanya nini? Ile jambo serikali inatakiwa ifanye na Rais William Ruto, yeye kama kiongozi wa nchi, ni kuunganisha watu wote. Lakini sio kuunganisha viongozi peke yake. Aunganishe wananchi wao. Akipeana hustler fund asitofautishe wale walipiga kura kwake ama wale hawakupiga. Akiangalia pale kwa serikali ndani ambapo kuna civil servants ambao waliandikwa na serikali ya Moi, wamekuwa na ya Kibaki, wamekuwa na Uhuru Kenyatta na wako kwake. Au wasiwadhulumu hata kidogo. Lakini mahali anatakiwa kuweka appointment zake za watu ambao wako loyal na yeye. Hapo tunampea hiyo nafasi afanye hivyo. Kwa sababu hao watu ndio walifanya kazi na yeye na wanajua Kenya Kwanza plan vile inakaa, wana believe na wanaamini na yale matarajio Kenya Kwanza inatajaribu kupangilia. Lakini wale ambao wameandikwa kazi na serikali asiwaguze. Uwe ni askari, uwe ni DCI, uwe ni prosecutor, wachana na hao. Au wanatakiwa wafanye kazi na serikali ya hiyo siku. Lakini hao wengine ambao tunasema ni political appointees, tafadhali tumpatie nafasi aajiri watu ambao wanaweza shikilia ile vision yake ya Kenya Kwanza. Na hapo ndio tutakuwa tukirejea kwa sababu tayari kuna ripoti ambazo zinaonyesha kwamba uteuzi ambao umekuwa ukifanyika sana hata baada ya serikali kuweza kuchukua hatamu, inaonekana kwamba kuna vile ambavyo kuna madai ambayo yameweza kuonyeshwa pale kwamba ni jamii mbili ambazo zinapokea sana hizi nafasi za ajira
labda ya nafasi zingine za kiuchumi kilinganishwa na zile jamii zingine. Na msola kama hili unafikiria kwamba linaweza likaangaziwa vipi, kwa sababu labda ndio moja wepo ya vyanzo ambavyo labda tunaweza tukaangazia ile hali ya kutokuwa na utulivu katika nchi yetu ya Kenya. Tutakuwa tunazungumzia hilo na mengine, engineer Crispus Wavimba, vile vile swala la uteuzi wa hawa makatibu wasimamizi vile vile wameanza kuibua hisia mseto sana katika nchi yetu ya Kenya. Utakuwa unatupatia taswira yako kuhusiana na swala hili. Unaendelea kuangazia na vile vile kutazama kipindi cha Mwanga Uongozini siku ya leo, tukipiga darubini tu hali ilivyo katika nchi yetu ya Kenya katika mchakato wa uongozi, swala nzima la maandamano na athari zake na madhara yake, na ni vipi basi ambavyo tunaweza tukapata suluhu. Ndani ya studio tunaungana na mchanganuzi wa masuala haya ya uongozi na utawala na vile vile siasa, mhandisi Crispus Wavimba. Unatupatia hisia zako vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na YouTube. Anwani ni Mwanga Uongozini kwenye runinga ya MBC. Tunachukua pumziko la muda mfupi, na usicheze mbali, tunarejea na mingi zaidi.